Sema
Mungu mpenzi, Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Amen. Umetupa wakati kama huu Bwana. Amen. Tukingojea kwa matumaini na kwa shauku. Mungu kusikia kutoka kwako. Amen. Tunaomba utie mafuta mtumishi wako. Yes. Hata naye tafsiri Bwana, wasaidie waweze kuwa katika roho moja Bwana. Amen. Andaa mioyo yetu Bwana. Roho Mtakatifu apate nafasi. Baba, kama unavyosema neno lako litatoka na uponyaji mbavani mwake. Mungu nikaponye roho zetu, Baba nikaponye miili yetu. Baba, tutoke hapa kama sio kama tulivyoingia Bwana. Bali tutoke hapa viumbe vipya Bwana. Tunaomba kwa machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba tuketi. Tusonga mioyo yetu Bwana. Saidie Bwana tukoe na kutapatapa
sababu umemleta nabii Bwana. Na tulisema wakati wa jioni ile njia itakuwa wazi sana. Na Mungu tunatamani tuione ile njia Bwana. Tunatamani tutembee kwenye ile njia Bwana. Oh, ulisema Bwana hata tukiwa wajinga tutapotea. Ila aliye mchafu atapita njia hiyo Bwana. Saidi Bwana Yesu. Tukaanza kuiona ile njia na kuanza kutembea Bwana Yesu. Asante kwa jioni leo Bwana. Baba unajua tumekuja na haja mbalimbali. Mungu tunaomba kukutana na zile haja zetu za kimwili na kiroho Bwana. Ukatugange Bwana, hebu tusitoke kama tulivyoingia Bwana. Oh, tupe hatua moja zaidi. Oh Baba, kuelekea kwenye uzima milele Bwana. Kumbuka hata wale walioko mabarabarani. Oh, vifungo vile vya shetani ambavyo vimewafungia kule mabarabarani, kwenye shughuli mbalimbali. Oh, zikashindwa na kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, hata uwanja huu Bwana, tunaomba ile damu ya thamani ya Yesu Kristo ikazingire mahali hapa Bwana. Oh, nguvu zote za yule mwovu tunazifunga na kuzitupa kule nje kwa jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha malaika wako mfalme, Mungu akatamalaki Bwana. Tunampenda, tunawapenda, tunaomba Mungu wakina Gabriel, wakina Mikael Bwana waingie mahali hapa Bwana. Tuweze kupona, tuweze kuingia mahali fulani. Baba tutakuona wewe Bwana. Asante Baba, angalia tunaenda kwenye kipindi cha sifa. Naomba Mungu ukamtie mafuta mtumishi wako atakayesimama mahali hapa. Na sisi tupe sauti na mioyo ya kutukuza Bwana. Tunaona neema ya ajabu mfano wetu. Tunaomba ya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae.